Karibuni Umeme Tech. Leo tutajifunza jinsi ya kufunga kuka. Hii itakuka ya majiko ya umeme, au hata itaweza kuchemshia maji, unaweza ukatumia hiyo. Waya wake unakuaga ni 6 mm na ampia yake inakuwa ile 34 ampia fuse. Hasa mambo ya fuse na kiasi cha wale tutakuja kudiscuss. Yenyewe muonekano wake uko hivi. Ina upande mbili, AC mbili, neutral mbili na phase mbili. AC yako kama hizo hapo na hizo ni mbili. Na neutral zipo mbili na live zipo mbili. Sasa kivipi? Kwamba kuna upande wa input na kuna upande wa output. Kuna upande wa nyaya zinapoingia na kuna upande wa nyaya zinapotoka. Sijui unanielewa mpaka hapo? Waya AC ipo mbili, kuna AC ya input na AC ya output, lakini kwa sababu kibati iko imeungana haina shida, hata ikitumika moja sio shida sana. Hilo makini zaidi ni upande huu hapa. Kwa upande wa chini, waya inaingia kwa chini, inatoka kwa juu. Waya wa moto ukiingia kwa chini unatokea kwa juu. Ukiingia kwa chini maana input, ukiingia kutoka kwa juu inaenda kwenye output. Waya mwingine ukitoka hapo kwa chini unaenda moja hadi kwa juu. Kwa hiyo ndivyo mungu wake ulivyo, kwamba wewe ukitoka kwenye moto unaingia kwenye input, output inaenda moja kwa moja hadi kama kwenye hita yako, inaenda kule kwenye hita yako kwa ajili ya kwenda kuchemshia maji. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, ina upande wa input na ina upande wa output. Na kama kwenye hita inakuwa ni 4 mm, kama ni kwenye kuka inakuwa ni 6 mm. Hiyo ni milimita ya waya, ukubwa wake unene utakokuwa hapa. Kwa hiyo kuna live ya input na kuna live ya output. Kuna live ya neutral, kuna neutral ya input na kuna neutral ya output. Kuna sehemu ya kuingia umeme na kuna sehemu ya kutokea umeme. Kwa hiyo ndivyo muonekano wake ulivyo hivyo. Ili Umeme Tech, subscribe.